Musa hakukua. Ume pepa mimba kama hayuko. Watu wataendelea atamuonyesha wale watu hapa ataanza kumuonyesha. Unajua amekuja immediately kumbe daktari. Huyo daktari ana ana ni hatari. Sasa huyu mtoto mimi naona uende na yeye. Simbo. Huyu kama anataka kuua mtoto kuna hata kadi. Wacha kunipoint. Mimi sirika yako. Kuna hata heshima. Madam Rose. Unanipoint kwani mimi nika yako wewe? Mimi si okisi wa rika yako. Wacha kunipoint. Utajua mimi ni wa rika yako mimi. Kwenda kabisa. Shetani wewe. Kai. Anafanya nini huyu? Naasha toroka. Hayuko. I don't want peace. I want problems always. Kida Records. Oya John. Eh? Mtoto anyonyeshe bana. Sasa mtoto anyonyesha aje tulia bana. Tulia kwanza mtoto akakua mikono yangu sasa hii. Hii itabidi tutamnunulia maziwa. Ako kwa mikono yangu. Mtoi sayo ako kwa mikono yangu, uwezi nipea, uwezi niambia vile nataka. Nataka kurusha mtoto kwa siwe jerafu, nataka nini? Nyonyesha mapua. Nyonyesha unjinga bana. Nyonyesha proud fucking. Hey, baby. Hodi. Hizi viatu ni hizi viatu zinakaa familia. Za bwanako. Hmm. Hmm? Yama ni veje si. Pole. Eh? Hodi. Ai. Nafanya nini ndani na nje? Nakuja huku tena. Nafanya na jemo nini? Nakuja kuongea mambo yetu. Swali gani? Umenifuata nini? Nimesikia tu narusha mtoto kwa mto. Eh, yeah, narusha mtoto kwa siwe. Shida ni nini? Hata ndio huyu mimi nakuja na mtoi. Nikuulize. Mimi nimekuja hawa ni nini? Okay. Kwani umekuja tena huku? Mimi sijampea mtoto sasa. Mimi nimekuja kuongea mtoto kwa siwezi. Mimi nimekuja tuongea na aunti. Yeah? Mambo zetu. Siji nimekuja kuigilia hapo. Kwani umekuja niko huku? Ama nimesemekana aje? Madam Rose nimempigia sema kanaambia mko naye hapa. Unajua huyu anakuja hata chamarisa kunielezea. Ndio sasa nataka mnieleze kumeendaje? Baka imefikia mtoto anarushwa kwa maji. Ndio huyu msichana wao kwambie. Huyu amenikujia pale naishi. Sasa sijui nini alikuwa anamaanisha. Mimi nikasema kulikuwa anigombanishe juu ya mtoto ili nikimbie nimrushe kwa siwe. Sasa hiyo ni suluhisho sasa kurusha mtoto kwa siwe. Nikamwambia mwanamke anavutaga bangi. Unajua ni mada. Ni venyewe ni wa Freemason. Ndio maana nikasema ili tukufe. Si ungemwachia kule basi. Si mtoto ni wake. Hezi umeoka nikiangalia. Hebu mwambie. Ni nini unataraka na mtoto wa yenyewe? Hezi umeoka nikiangalia. Ndio ndo wangu. Unajua ilifanyika hivi aunty. Huyu by the way nilimwoa. Kumwoa after kumwoa. Nikamuchukulia one bedroom pale Greenspan. Tukakaa naye vizuri. Mimi nikaenda Tanzania. Kukuja nilipata mtu nyumba imesha iko vacant, amebeba kila kitu. Nikamtafuta mpaka kwenye alikuwa anaishi na mama yake huko hivyo. Sikumpata. Juzi ndio nasikia alipata mtoto na mtoto huyo anateseka. Sasa mimi nikaamua kukujia mtoto. Mtoto wangu acha kutese. Hata ukigaidia bezi anarara na kagarara karibu na mto. Kuna nyumba kiko hapo hivyo. Hata akina mlango. Anaijua. Unajua ninajua huko juu. Alikuja hapa akini tisa usaidizi. Mimi ilibidi nimtafutie jua tuwezi toshea hapa. Unaona? Ile pesa yake kata ni mbaya. So ulikuwa umemfanyia ulikuwa unamrendia nyumba. Nilikuwa unamrendia. Kila kitu. Ulidanganywa na nani ndio utoke hapa? Huyu vitu zake ni za mashetani. Hadi niko nazo. Nani alikwambia? Niliona. Aji. Kitu aje ni za mashetani. Niliona aje. Alikuwa anatoka usiku anajifunga hapa kitu. Sasa mtu akijifunga kuna shai. Akijifunga baridi ama ajifunge nini na kuhusu nini? Hebu muulize hiyo swali. Si umwambi hata akifanya vitu zake bora si uaffect wewe na mtoto. Mimi hata mnanipigia kelele mimi niko na njaa. Oh, uko na njaa? Hii kuku nini? Njaa inatoka wapi bado rostuke wewe na mtoto karibu hapo? Wewe sisi tumeenyenyesha tuko tunaona. Mtu hizi ni cooperative yangu. Tunafanana naye kabisa. Hebu angalia mtoto. Hao unajua ametoka kazi. Sasa huyu mtoto mimi naona uende na yeye. Simbo. Hapana. Huyu kama anataka kuua mtoto kuna acha kazi. Huyu mtoto tunapeleka children's home. Nani wanani? Hatuwezi waachie kwa watu. Niko na pesa. Wacha tupeleke au mtoto chini. Na Madam Rosa kama sio ametangulia kwako na umekubali hizo maneno. Sasa nitakosa kupali aje. Naona huyo. Sasa huyu anaenda wapi? Unaona sasa? Ameongwa, sina haja. Ah, rudi kwanza. Hebu rudi hapa wewe. Rudi. Ndio kwenda kwako sasa itasolve nini? Rudi kwanza. Hebu kuja kidogo tu tusikie hii. Kuja.
Ulikuwa wapi wakati huyu alikuwa anahangaika mpaka anaombaomba kwa parapara? Yes. Ah, si mimi nimekuwa naleta usaidizi. Usaidizi gani? Huyu mtu aligeuka kama chokora. Mimi ndo nimeomba, tumeombea mtu mtu akamwaccommodate. Tukamnunua chakula. Hata kuombaomba ile mchango amechangia kwa parapara ndio ilitoshea pesa akaanza kujikalisha. Inaonekana huyu kuna kitu anajua. Unaona huyu pia anamtetea. Unajua hata mimi pengine atakachukua na pengine hata huyu. Unajua kiti mtu anaume pengine hata huyu ako pamoja. Okay. Hapo ndio anamtaka hata kama ni rafiki yangu ni kama anamtaka eh? Eh, anamtaka juu sana mbona anamtetea? Uone hapo nyuma yake. Unaona sasa huyu jamaa mahali penye anaelekea juu nzima. Unaona msichana amejificha nyuma ya huyu. Unajua mimi ni mtu wa church na nasikia stories za mimi ni mtu wa church na nasikia hizo stories zake. Itabidi niweke church chini sasa. Tukabiliane kama wanaume juzese kama hii. Mimi niko sawa, mimi niko sawa. Kati kuja kaa chini hapa sasa. Kama tutachukua hiyo mambo ina serious. Kuja tuka hapa. Hata huyu ndiye aka atatuambia. Pia nipatie mtoto niende naye. Kuja tuka chini. Kuja tuka chini. Eri siwezi taki kuharibu heshima. Unaona anataka kukaa free. Ni venye nimeona aunti yangu ni kama amelipwa na mimi sitaki kugombana. Hiyo ni sawa. Kulipwa hata nikilipwa si tumekulea bebe. Oh. Si tumekulea. Mwambie. Mwambie. Si tumekulea. Huyo amelipwa. Kama mwada mruze mwambie. Kwani si tumelea huyu mtoto? Hata nikiripa mwenye amekushaliza kuna shida? Huyo amelipwa. Nikiripa na huyu kuna shida? Wakati tumekuja tukikuletea huyu msichana mara ya kwanza tukamleta kwa njia ukamuona. Utukamuona. Wakati ulikuwa una feel. Mbona saa hizi umechange madam Rose? Sicha change. Hapana, umechange. Hakuna kuchange. Unajua? Hiyo siku mpaka hata karibu uchape huko kwa sababu ya mtoto. Na sisi tumeenda tumeona tumechukua jukumu tumenyang'anya mtoto. Mwenye alikuwa anarusha. Unajua mimi nasimama mali kweli iko. Afadhali turekebishe tabia za mtu. Kama ako pale anakanyaga huku na kanyaga huku rasima arudishwe. Sasa tungeongelea story gani sasa hii kama mtoto angekuwa kwa sewage? Sasa nauliza swali mtoto mnanipatia ama. Itajua hata kama ndio mwa advice arusha mtoto kwa sewage ndio mpaki ma.com sasa. Nimetetea. Wewe. Mimi nimetetea. Opinda wewe. Huyu. Mimi nauliza swali. Huyu madam Rose wewe mambo yako sasa. Mimi naona mambo ya mimi. Hapana. Mimi hata venye nafanya huyu. Huyu amejalipwa. Unasina. Hiyo pesa tu. Unaona huyu? Anasaidia. Huyu anijui huyu. Huyu anijui. Unajua mimi hizo vitu zako hata uende mazinga umbwa zako hakuna mahali zitaniguza mimi. Okay. Mimi mtu nimezingirwa na damu bana ya Yesu bana. Na mbona unatetea huyu? Unaona? Kwa sababu mimi hata sitetei huyu. Hapana. Mimi natetea huyu mtoto. Mbona auntie anakutetea wewe? Mbona auntie anakutetea wewe? Mwanaume saa hii. Atapeleka wapi mtoto? Unaona? Na mtoto ni mdogo. Huyu mtoto ako miezi ngapi? Ako karibu miezi. Kwani atashindwa karibu miezi 3-6? Watu mabibi wanakufa wanalea watu. Pesa kidogo isikudanganye. Utakufa. Tutaenda matanga yako. Achana tu nayo. Mrudishie murushe. Pesa amenipea na sirudishi. Utadu. Mwanda. Huh?
No wonder. Pesa mimi nimependangi kelele. Kumbe huyu amepatiwa pesa hapa. Ni pesa. Kwani kuna shida? Unajua ni pesa. Ungekuwa penye tumekuwa kwa hizo kisarakasi tumekuwa huko chini. Sarakasi gani? Hiyo ni mambo yenu mmepanga nyinyi wawili. Tumepanga haya. Kulingana na penye alikuwa anataka kufanya mama yangu. Ameshapata wa kudanganya ndio huyo sasa. Unaona kuna ile wakati alipeana na Keti Sumu. Alikuwa anataka kuongana na mama. Tena. Ile wakati wewe tulisemea na yeye. Tulisemea na yeye. Sikiza. Lakini nimeona by the way huyu vile amenilipa pesa haraka kuna fenya ama ni ukweli uko kwa hizo maneno za kukula watu, za kutoa sacrifice. Acha nipe mtoto basi niende mimi. Una ima bogari mimi mtoto kwa kitanda yangu. Nyinyi hata wote mnaenda mniachie mtoto. Enda msoro hiyo maneno yenu. Sidi mtoto. Huendi. So, sasa mtoto, mbona mimi nakunigeuka? Sasa nimekuwekea torofu kei ndio mimi nakunigeuza. Unaoga. Sasa nirudishie pesa zangu. Ukisiwa bila msumbua huyu mtoto. Mbona sikia tena? Amekuwa na mimba hiyo miaka yote kama uko hapo. Furi unatangatanga madunia yote. Mara uko Tanzania, mara uko. Pesa ni nzuri ndugu yangu. Tena huyu nime akati tumeongea na wewe aje kabla wa kuja. Tumeongea nini? Hata amemruka kipetro. Tena ndio hiyo. Tena ni mimi. Wewe. Ndio hiyo sasa. Mtoto unajua mimi ndio ni nimekusaidia mpaka nikamtafutia nyumba kwanza. Fanya hivi basi. Unajua hata umefanya nikusuke mbali sana. Familia yetu ona pale ingeanguka. Kasi ingetua mambo ya kusema pesa free money. Ungewa ijua. Hata by the way asante kwa kunikumbusha. Huyu mtu nakumbuka kuna wakati alikupoison. Tunipe pesa za. Haya kwa mimi. Wewe ni kama amekuchia mtoto. Please I beg you. Fanya hivi basi. Tunaongea aje? Tunakosea kitu. Tunakosea chai. Unaona ananitisha bana. Wewe unaona ananitisha. Kitambo mtoto afika hapa. Mimi huko nilikuwa saidi yake huko nilitaka. Sasa ni mtoto. Sasa wewe uliona mimi. Kuna saidi yake kugeuka. Amenigeuka na mi damu yangu imekataa. Unaona? Sasa mimi nauliza. Damu yangu imekataa kabisa. Sasa hizo lenye nauliza John Cena. Mtoto napewa ama sipewa? Hapana, mtoto anaweza kunigeuka. Unapeleka wapi madam? Madam anapeleka angekuwa anapenda mtoto angenilipa pesa. Madam Rose. Mimi unaona? Chai. Mimi kunionga. Mtu yeyote anapenda ongo si mtu straight. Alafu hata which means ako na hidden. Mtoto usimpe. Si unipe pesa. Pass na paki na yeye. Eh, huyu kama wewe si ulikuwa unaenda kuua. Na huyu bada anaenda kuua. Nyinyi wote ni wauaji. Sasa fanya hivi, mrudishe pesa yake aende. Simrudishi? Kwani mtoto sinitapaki nikirea? Kwani nitatoa pesa wapi? Kiendacho kwa mganga, kwa mganga akirudi manzi. Mimi pesa yangu utanipa. Mimi pesa yangu. Piganisha miguu yako venye umekucha hapa kwangu. Wasa nisichukue chuma niasa kuwatandika. Sasa naona hakuna mtu hapa. Sasa mimi nitoke kwa nyumba. Aenda na msiwai rudi hapa. Nyinyi wote mnataka kukula mtoto. Sasa mfanya tu hivyo. Mwingine arusha kwa siwe, mwingine apewe wanyama wakuu. Wewe endeni kabisa. Lakini Madam Rose. Hebu niwaambie Madam Rose. Wacha kunipoint. Mimi si rika yako. Wewe si mizira yako. Una hata heshima. Kweli. Madam Rose. Unanipoint kwani mimi ni rika yako wewe? Mimi si okay, si rika yako. Wacha kunipoint. Utajua mimi ni rika yako mimi. Kwenda kabisa. Shetani wewe. Tutatabua. Kwenda. Tumeongea na wewe vizuri hapa naanza kunigeuka. Kwani? Mtu andishie kila mtu bwana. Nikuulize. Tumeongea na wewe vizuri. Mbona? Unipe Bible. Nafukuza yeye. Huyu nani huyu? Bible ikuwa na kufukuza na wewe na watu wa Mungu. Tuko na protector. Bible tuko naye hapa wewe ni si kitu bwana. Si tumeona mashetani mingi hata unatuambia nini? Anajifanya ati kwa Mungu na shetani nani yako? Kuja tukaongee. Kuja tukaongelea na hapa hivi. Leta Bible hivi. Unaona hata ukimwekea Bible anataka kuruka huko. Kwenda kabisa. Shindwe. Bwana. Utabidi bwana. Amewekea mapepo. Mfungie. Songa na. Hizi mnunua bana. Kai. Anafanya nini huyu? Na ashatoroka. Ayuko. Amka. Ndio. Tutakupea mtoto tu usijali. Amka mtoto wako. Mtoto wako. Amka. Yo shetani iende ikienda. Pole. Pole my dear. Don't worry. Mtoto ni wako, mama ndiye anasikianga uchungu akisa. Najua ni uchungu ilikuwa inakufanya upeleke mtoto huko lakini usijali. Mtoto vile Mungu alikubariki na yeye utalea tu na guro. Kwani iko nini? Si hata wewe mama yako amekulea ukakuwa mtu mkubwa. Eh? Usichali mambo ya mtoto. Mtoto si sahi amekuwa mkubwa. Hiyo goigo ilikuacha peke yako. Na sahi umelea mtoto amefika hapa. Ukisaa kukua.
Pepa mimba kama hayuko. Watu wanaambia atamuonyesha wale watu hapa, ataanza kumuonyesha. Unajua amekuja immediately kumbe daktari. Huyo daktari ana alo ana ni hatari. Huyo mtu tamfukuza aende akienda aende ile shimo ametoka. Alisema wataonekana na imagine. Pole. Maji tumekuwa hapo bana, hii kitu ni scene ni funny sana. Pole, pole my dear. Sorry. Huyo shetani ataenda. Pole my dear. John. Tabidi tu nini? Tuachie mama Madam Rose. Tusilimkae tena naye basi hapo. Sawa. Acha atulie kwanza. Kuna 12. Amekuja pesa ngapi huyo? Huyo 12 kena simpei. Hiyo nunueni nyama. Sasa hiyo mtoto anataka manguo, anataka chakula, anataka nini? Hiyo nyumba unachua keti aliamia ana hata kitu. Tabiri nimpaie vitu. Nunua pamba. Kwani mtu alimsalisha ndiye aka nini? Hiyo siasi murudishia. Hiyo nafanyia hawa shopping. Mpo. Baini. Mtu wa mapepo na mapepo na tisha nani mapepo. Na mimi niko na daktari nitamwelezea kila kitu. Na mimi niko na Mungu. Hata daktari yako na Mungu. Kuna Mungu anatisha tukuni. Aki asanti kwa hiyo kazi mmefanya. Sawa. Sisi tumeenda. Asante. Utanipigia? Hiyo pesa si tununulie kwa kitu tukule bwana. Kwani ni yenu tena? Hiyo ni ya mtoto kwanza nyinyi mnafaa kuongezea. Sasa watu wangu mmeweza kusubscribe, follow, fuatilia zaidi. Kawaida yetu ni kama kawaida. Acha sasa nataka tufike kwa daktari nimwambie. By the way, tumpigie simu. Yeye ashiki simu kabisa. By the way, tutafute daktari. Ama tuende tu. Saidia simu ni jaribu kupiga. Tabii tuende tu direct. But hata yote sio unajua ukimnini? Hebu jaribu ku record. Ingia kwa recording hiyo simu yako nipe. Ingia kwa recording. Acha nijaribu kumpigia nione kama atachukua. Nimejaribu kumtafuta wapi? Jaribu tu kama atachukua. Kama anajua tu kenye tunamwambia ndo maana ashiki simu. Kete alikuwa anamuonyesha madharau. Hataki kumuongelesha. Ashiki simu. Tajua what next, sindio? Au sio? Mambo ni kama hayo. Nikupe sugar cane, ama nikupe banana, nawe unipe bongo pashi, tutunda napenda sana. Yo, this is a boy Wise of Ibwana all the way from Tanzania. Nimekuja Kido Records hapa usi bwana. Nimesafiri nimekuja Kido Records kupiga mawe. Kwa hiyo wasanii wote wakali kama wewe msanii unajua na talent, place ni Kido Records. Very affordable prices also bwana. Kido Records ndo hapa kwenye hits, house of hits. Don't go nowhere.